Haya. Ah. Ah, changali vipi? Basi na vipi? Ah, safi bwana, mambo nasemaje ndugu yangu? Ah, salama bwana. Naona umeulamba kipale chiupi. Kama meza ya kamalo. Yaani haka kasibu kae drone eh. Bwana kuna kadada bwana hapa kananichanganyi kweli bwana kabinti bwana. Eh. Kali sio najua tena vijana hao. Eh, na hizo si ndio simu zao hizo? Eh. Yako ndio kasimu kao. Yaani hapa nimetoka pale nyumbani naona watanishtukio. Ah, unakuja umekuja chobingo. Nikuja chobingo. Eh. Unajua tena kuchati sana kuji mara umekaa na mkeo mimi simkingirisi message inaingia hapo ya kweli bwana. Hata ukimute utaonekana wewe uko busy. Kweli, wauni na sisi tunazeeka bwana. Eh sana. Eh. Hey man, sasa mimi message imenishio. Nani message? Eh, hey, nataka ni mjibu. Kuna chat naye. Kuna chat naye. Message za kawaida. Eh, hey, za kawaida tu. Ah, wacha we. Hey. Kitu kipya hicho. Hey, yaani kikali kweli kweli bwana. Yaani hatari. Ndio ndio. Sasa uko au nataka picha yake WhatsApp? Eh? Picha yake ipo. Eh. Ngoja nikuangalizie. Au picha nitakuione. Eh, kaona tu. Nimeifuta. Eh? Hey? Mara moja hii tukukuuliza kama shafutika. Eh, hey, nimeifuta picha. Jamani. Sasa bwana Mtango we. Eh. Hey. Bwana mimi hapa bwana naomba bwana nisaidie hata kama una jelo hapo. Eh. Niki niongeze message tu nimjibu. Ah, unataka kununua kabisa. Eh, yani nataka nielekeze tu yani mazingira fulani yanayohusu swali. Sawa, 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 sawa. Eh, saidi jelo bwana. Da, jelo ndio 500. Eh, 500 eh. Mm. Yaani imekuwa baraka kweli wewe umetokea tu na mimi nimeshiriki nimekuja hapa kwa mundu moto. Sasa? Eh. Ya tano beba beba. Angalia tu bwana. Mimi mwenyewe ningekuwa kukopa ningekopa huko lakini sasa eh nadaiwa huko. 500 huko sina. Ila cha kukusaidia. Eh. Chat naye huko. Huko kuna message za kumwaga huko. Ni chat naye? Yaani chat naye huko kuna message nyingi sana huko. Ah unazo eh? Eh. Umejiunga zile za wiki? Nimejiunga za mwezi. Nimetumia leo siku ya 4. Bado siku 26. Wewe unaweza ukachati naye umuntu. Mmefikia tu nzuri. Wewe unaweza kunimshi bando mkidogo. Ah, huko kuna ka message tu. Eh, nitumie huko. Eh. Au nitaje namba nimpigie, nimwambie niko na mzee wako ongea naye. Umpigie simu yako. Eh, sasa utafanyaje ka simu kako sikameisha bando? Ndugu yangu Mtanga. Eh, pamoja na utu uzima au mwanzo mimi nimesomea Quba. Eh? Eh, nimesomea Quba. Namba yangu itabaki huko, namba yake ibaki kibaki yule. Ah. Tutaonekana tuko wanaume wawili sasa. Sasa ka namba kubaki si unafuta ukitaka. Yaani chat naye ukimaliza futa. Mm. Eh? Simu za sasa hizi. Hakuna kufuto, zina skip. Eh. Occupation ina copy. Yaani kipotee huku unaweza kuiangalia upande wa site mira. Ah. Sasa mimi si rafiki kako. Au ndio usomi wa Quba. Eh, mwanangu nitajilaumu sana. Namba nimekupatia mwenyewe Mtango. Eh. Wewe unaela kabisa. Hapa sina kajero lakini simu imejaa message. Mm. Unaona utaendelea. Unajua nyinyi na simu zako ina message zako nyingi hivi. Tatizo nyinyi usomi usomi wenu wa Quba. Mm. Unaweza ukabishana ndara ukasema buti kwa sababu. Ah, wewe Mtanga mimi sina kujua bwana wewe ndugu yangu mimi nakufahamu. Basi siwezi wewe kukupata namba nani kama vipi sasa? Eh. Nifanyaje? Sikiliza basi. Sasa mimi unanishauri. Mimi nakushauri kwanza mpigie. Alafu futa. Au mkwako msimu namba itabako. Sasa kubaki kwa namba kashida kako wapi? Ah, Mtanga mnda bwana. Wewe unanishauri vipi sasa mimi? Sasa wewe hela una. Kasimu akana hela. Umeona nakupa msaada unakataa. Cha msingi hapo. Kama message una. Ndio. Kwao si unapajua? Eh, kwao unapafahamu. Unapajua kwao? Eh, ndio. Ah. Nenda kamjibu uso kwa uso. Face to face. Yani mpeleke message kwa mdomo. Message kwenye mwilini sizipo? Eh, zipo. Mazishi. Za kuongea. Siwezi naamishi kwenye simu. Eh, sasa mfuate live. Zile message zibaki mwilini unamwambia kwa mdomo hivi. Hapo utumii bado wala nini yani? Uso kwa uso. Lakini sijae yani amenielekeza tu si yani sijae kufika hata mara moja. Sasa kama mmefikia hatua kazuri? Ndio. Mshaanza kuitana baby. Eh, hey, baby kama kwa doma ndio. Anakuita mailavu. Yani amushi ndi tamu sana. Mwisho kasema. Kasemaje? Unapenda kula matunda gani? Ha. Eh. Sasa utakosea hapo. Ndio hivi sasa. Kama message mwilini zipo, mpelekee kamwambie uso kwa uso. Bas tu ni sindikizo. Sio mbali. Si mbalo. Kazuri. Kali wewe usioni. Maana tumechukua tunahangaika kumbe tunamhangaikia shangazi. Acha Mungu kakali Mtango. Eh? Hata hivi yeye nafuta utaona kama utaendi pale. Nani? Wewe. Kama wewe umesoma Quba kila mtu muamini nenda mwenyewe. Nenda mwenyewe. Lakini kilisema hata wewe utakumshenga. Wawili ni wawili. Twende Mtango. Wawili ni wawili. Ile namba utamsumbua yule.
Kwa hiyo utaki kabisa kumpigia huko? Ah, namba. Basi mtaarifu tunakuja na rafiki yangu. Nitampigia na nini? Si simu ina inafocha. Ah, sitaki namba itabako. Eh? Namba itaji kwako hapo. Si unafuta? Hamna namba cha nasi kwenye mchongoma. Kwa hiyo tuende. Twendi. Sio mbali. Mimi sikuamini bwana mzee mwanangu sinajua bwana. Hata pigo zako mwenye usizoziona. Twende. Nimekaa sasa na kuiba mtu wa mtu. Wewe nae bwana mtaka wa kupelekea. Mbona tayari kwenye kamtaka? Zuchu. Zuchu anaimba mziki. Njoo Zuchu. Kabisa. Zuchu kabisa. Zuchu. Kale katoto kwa mama alija kopa. Wewe kani kuja mpaka ni kwetu. Huyo kapata Zuchu. Ndio. Sikizi samano. Mimi piti mara moja. Eti message ya mwisho uliniandikia. Ndio wewe. Eh. Wewe tena sasa mimi. Wewe. Ona sasa baadaye. Sikiza. Message ya mwisho uliniandikia. Mimi nilikwambia vipi tunatoka out lini? Nikaa kuhusu matunda. Naweza kusikia kongo matunda. Sawa, yote nilikwambia kama leo napenda. Unakula matunda gani? Unapendelea matunda gani? Kwa nini? Unanipata ni nyumbani na tunachati kwenye simu. Bebe kala pale msindikize. Nimsindikize. Uli niuliza ndakuja unakula matunda gani? Kala pale msindikize. Ali nakula matunda. Napenda mapapawe. Sasa jamani. Eh? Mbona ananisingua? Wacha kanidanganya kanambia wewe Zuchu. Yowe. Tunachati kwenye simu. Sawa, simu ni kwa zioni. Ah, kasimu nako bwana wewe. Kasimu nako. Huyo ndo mdogo wake yule mkeo. Simu nani? Nani ni simu? Ah, ongea ukweli bwana. Kwa hiyo huyo ndo mdogo wako yule shemeji. Mdogo wangu. Mkeo. Mtanga funga mdomo wako samani. Ah. Rudini tutachati kwenye simu, rudini tuchati kwenye simu mimi hapa kwetu. Haya simu iko chaji. Hana bando niliweka limekuja kwako. Ndio maana unajibu. Ni bando nalo. Acha nayo simu. Simu hiyo kiwembe. Atakutoka mimi na. Sikia, niandike message. Niandike namba yako mimi. Wewe. Sasa utamkosa. Tanga tuheshimiane. Haya. Bas mimi naondoka. Wewe kai kifucha una hela? Hana jero hapo senti mia hapo. Sikiza. Wewe ana namba yako usichukue. Nani? Mimi sasa kusaidia wewe? Mimi na kashida. Mimi utanitumia 500 nikujibu message. Utanitumia 500. Bina shangaa mwanamke anamomba mwanamke. Chukua namba. Namba nani? Chukua namba. Ndio naona nipe. Ambia kwa nini? Usifanye mjinga. Hivi uchati naye. Toka. Ndani wewe utakuta. Bwana mtangu mimi sipendi mambo yako bwana. Sio sipendi mimi nakusaidia wewe. Wewe ukatani nikwambie tukakule utakuja huko. Ole. Mimi nakusaidia wewe. Ungechukua kana. Twende poteza la mani. Twende toka zote. Nipe toka namba yako. Namba yako ya nini? Twende bwana wewe. Nita huko. Bali mimi niko kwa kampani wewe. Twende bwana. Wewe kamwambia chukue namba yangu. Namba yako ya nini? Wewe unang'ania hapo kwa mkweo. Wewe mkweo. Wewe unang'ania kwa mkweo. Au tupige tele tupigwe wote. Tuangalie kama ndio kwa. Chukua kazi yangu chakilaye. Kwani Lazima mimi simu yangu sipo. Sasa mseba ina chaji. Kumbe ina bado. Inawaka. Inawaka na mzima. Mimi simu hapa. Twende tuondoke. Amemfikirie. Wewe kwenda bwana. Hapa baki mwanajeshi.